jana, wengine wakaja juzi, na wengine wakatuma rambirambi zao. Mwingi 1 minute. Nikubaliani niendeleze na itifaki ambazo zimewekwa kwa sababu ya muda. Mabishop wetu, bishop hapa na wale wengine wote ambao wamekuja, watu wa Kilifi, Bwana asifiwe. Watu wa Kilifi, Bwana asifiwe tena. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana. Nitaongea kwa ufupi. Kwanza, ndugu yetu Owen Baya ambaye ni naibu wa walio wengi katika bunge, tunakuletea pole. Pole zangu, pole za watu wa Kibwezi, pole za familia yangu, kwako na familia yako kwa kumpoteza mama. Pili, nimesoma pale kwa theology. Mama alikuwa mwalimu, akasomesha hata ingawa haikuwa desturi ya watu wetu wengi kupeleka watoto shule, akasomesha mpaka huyu Owen akakuwa mhariri katika chuo kikuu. Tumpigie mama makofi. Vile vile nimesoma pale kwa theology kwamba mama alikuwa Mkristo na Mkristo wa ukweli, akalea watoto wake mpaka kwa familia yake kukatoka bishop. Tumpigie mama makofi. Hapa tumeelezwa kwamba mama mzazi alitoka pande za Taita Taveta, na tukaelezwa kwamba vile vile kwa hii familia kuna mama ametoka pande za Western. Hiyo ni kumaanisha kwamba kwa hii familia kuna Ukenya, hakuna ukabila. Kweli si kweli? Na ndio maana nikisimama hapa, mimi na huyu Owen Baya, mnakumbuka ndio tulileta mswada katika bunge, kwa sababu naibu wa rais wa Kenya wakati huo alikuwa anabagua jamii za Wakenya zingine kwa minajili ya na kabila zao. Mimi na huyu Owen Baya tukasema kwamba ukabila Kenya lazima ukome, tukiongozwa na huyu Kimani Ichung'wah. Nataka niwaulize nyinyi watu wa Kilifi, wakati umefika tukemee ukabila. Wakati umefika tutambue rais ambaye anafanyia Wakenya wote. Ndio tamu nini? Mkimpa ya tatu, naye Rais William Ruto mpe ya pili. Mtampa Rais William Ruto ya pili? Mnikubalie mimi niseme hiyo, kwa sababu labda sitapata nafasi tena kurudi hapa hivi karibuni. Nataka niwaombe kwa heshima kubwa, mtufanye kazi pamoja, turudishe rais na tumpe Owen Baya ya tatu, kwa sababu ya tatu ndiyo tamu zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki.